Mimi kikubwa nachoweza kusema ni kwamba siku zote kwa wanaume ndio usitafute mwanamke unayempenda. Tafuta mwanamke anayekupenda. Kwa sababu huyu ataweza kukuvumilia katika nyakati zote na mtaweza kuishi vizuri. Lakini pia kuna point kidogo hapa nataka nisisitize, japokuwa najua mapokeo yake talita ndivyo sivyo. To date a woman who makes her own money is a blessing. Because when she says I love you, it comes from her heart. It does not come from an empty stomach. Migogoro mingi sana inatokea katika ndoa. Ukiangalia chanzo kabisa kinakuja kuwa ni kipato. Hasa hasa kwa jamii zetu hizi za Kitanzania. Unaona kama hali yako ya kifedha inayumba, utaona tu migogoro inaanza ndani ya ndoa. Sasa mimi nawashauri wanaume wenzangu, tukielekea huu mwaka mpya. Unaona? Tujaribu kudate wanawake ambao wanajitengenezea vipato vyao wao wenyewe. Yaani tusidate wanawake ambao ni tegemezi ili kuepusha stress, na ndio maana tunakufa haraka.